Mtendaji mkuu wa benki ya watu wa Zanzibar ndugu Arafat Haji amefanya mazungumzo na mkutano na wafanyabiashara wa mkoa wa Mtwara. Mkutano huo ukiwa umehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara mheshimiwa Abdallah Mwaipaya. Hii ni Mtwara Online TV habari kiganjani kwako. Tutazidi kuboresha sisi kama TBZ na tutazidi kuwa na huduma zilizorafiki ili mahitaji haya yaweze kukua, kwani ukuaji wa uchumi wa Mtwara ndio ukuaji wa TBZ pia. Miongoni mwa benki ambazo pia wakulima wetu wamesaidiwa katika hili ni benki ya Zanzibar. Asanteni sana. Kwa hiyo naona kwamba uwepo wenu Mtwara sio bure. Na watu wa Mtwara wanafaidika na nyinyi, lakini na nyinyi mnafaidika na watu wa Mtwara.